Haya. Ah, karibu. Nisimite. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Hase. Mimi niko huko saa 10. Asante sana Madam Karen. Viongozi wetu mungoje kule kwa ground. Sasa unaitisha tisha ndio wewe kusema nataka pesa mfukoni jamani. Haya. Unakula wewe unawaita tenyeke. Sana chairman Lama bananganga Patrick Werunga Fita ingie kwa serikali tukitembea kifua mbele so that we are part of it with dignity. Salimia watu. Na afu mwambie mambo mawili matatu. Kuja karibu.